Asante DJ wangu wote wawili. Eh, kipindi kipiga ngoma nataka ujumbe ufike. Huu mwaka nataka waelimike. DJ piga ngoma nataka ujumbe ufike. Huu mwaka nataka waelimike. Ushitao nataka ujumbe ufike. Huu mwaka nataka waelimike. Bushi. Mbingoni mmekaa dele mnatukanana. Usahau hadi zenu kipindi mnaomba kula. Hakuna kiongozi bora kama chama cha Dema kikupinde na kunyosha naendelea kuwa wima. Tanzania sisi mbona bado tunalia? Hivi ndivyo lingine linatokea. Binadamu wenzako leo na mgeuza dini. Albino vipi mbona mfanyia ukatili? Acheni zikupiri za huyo alizikwa chini. Dena damu, hei, hei, na rangi ya damu. Onze Mike, onze Mike. Kuguse kukibao tayari wesapotea. Angani chikau mahiri ndo ufusem. Ndiye piga goma nataka ujumbe ufike. Huu mwaka nataka waeri mike. Ndiye piga goma nataka ujumbe ufike. Huu mwaka nataka waeri mike. Bushi town nataka ujumbe ufike. Huu mwaka nataka waeri mike. Bushi town nataka ujumbe ufike. Niliku moyo wangu na we nilikupa kula. Kaka na dada yangu wote walikupa kula. Haki yangu, kula yangu tatoa mimi ndo msimamo wangu. Nalikufa kutetea haki yangu. Kula yangu tatoa mimi ndo msimamo wangu. Kwa mapano kwa malungu, mia na masini. Na mtaweza kushawishi nini kwa siasa kali. Kula yangu tatoa kwa hiyo nitakuba. Ataye niongoza mimi na dee. Kwa maani. Yes, pili swali kwanza Tanzania imeuza mbona haki yangu sioni? Mali hizo zote zinauzwa na sepesa. Kufuli ya sheria mdomoni inanitesa. Hakuna haki. Yes, yeah, kunyanyasika nimechoka tu nataka haki. Ni mwaka wa ukawa tu nataka haki. Mefusima kamanda tu nataka haki. Nasi nataka tu nataka haki. Yes, haki. Sifa ya kuiba na kuficha kula. Mmeua wengi wananchi wa Arusha. Anomae katika maisha yangu sijawahi pata raha. Utongozi mbaya CCM ndio kara. Twende DJ. Nige kara. Twende DJ. Ukawa mnajifanya viongozi bora CCM. Kumbe bingo wa kutesa wananchi wenu CCM. Mna sifa ya kuiba na kuficha kula. Mmeua wengi wananchi wa Arusha. Anomae katika maisha yangu sijawahi pata raha. Uongozi mbaya wa CCM ndio kara. Naitegemea Ukawa. Nchi yetu imeyumba sana. Tunaitegemea Ukawa. Nchi yetu imeyumba sana. Katika maisha yangu sijawahi pata raha. Uongozi mbaya wa CCM ndio kara. Tunaitegemea Ukawa. Nchi yetu imeyumba sana. Tunamtegemea Ukawa. Nchi yetu imeyumba sana. Kama pombe sisi watatupoteza. Kama sita na pombe sisi watatupoteza. Kama sita na pombe sisi watatupoteza. Kama sita na pombe sisi watatupoteza. Tumewachoka sisi, tumewachoka. Tumewachoka sisi naye. Najaa chagua Ukawa. Najua mtashiba tu sio na ai. Nakicha mnajulikana ni mafisadi. Tumepata habari nchi yetu nataka kuiuza. Mara nataka tena kututawala. Tumechoka shuruba, tunataka mambo safi kutoka Ukawa. Ukawa yetu, Ukawa, Ukawa yetu, Ukawa, Ukawa yetu. Mwizi aje kugombea vichwa vya umma. Sasa imebuma, siri imebuma.
hesabu, tukatoa, tukagawanya, tukajua tunadanganya. Ndio baya eh. Ndio simuwe ndio. Kutudanganya. Imesimama ndio. Siamsi yetu itatupeleka tabu eh. Usanti yetu wa muwazingo Ata mama gelema kwa chengu kutekele Aitagingo Piga kelele Nesa Yosiri ya mafanikio Na mshinde shinde Na mshinde shinde masikio Losanga jembe jembe Mali yosiri Na kicha Na joli kana nisani Tumepata avari nchi yetu Nataka kuyuza Na Nataka tena kuputa wala Tumechoka shuruba Aneno Ukawa, ukawa yetu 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 Ukawa yetu Kwa maendeleo Badilika faster, miaka msini ya uru natosha, pigia kapuni Tisi ya mfuta futa niliti kabisa, amaneni Kuhu yetu kuwaletea mkuhu Pigia kaa DJ, tuende kazi, tuende kazi DJ, tuende kazi Hapa ni Mwanzo Mwenga
Kushoto, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Mwangalie mtoto. Wewe mtoto, rudi kwa rudi nyuma kwa. Acha simama hapa. Ah, haoni. Wewe tobia nyuma ende mbele kwa na upepo mkali wewe. Angalia sasa. Wewe toka.
Ndugu zangu wana Mbinga, Lowassa ule nyuma bado, Lowassa mabadiliko ule bado, Lowassa mabadiliko. Aliondoka Chadema akajiunga na NCCR. Kwa hiyo hapa pana kielelezo thabiti cha ushirikiano wa UKAWA. Nawapongeza sana wana Mbinga. Ni kama ambavyo picha zimeshapiga tayari. Pengine jirani yenu kutoka Mbinga kijijini, ndugu wenu ni Benjamin, mgombea ubunge wa UKAWA. Mabadiliko! Lowassa! Mabadiliko! Benjaje! Mabadiliko! Limo! Asante sana. Kwanza naomba nitoe nafasi ya kipekee kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa nafasi hii kuwepo na mgeni wetu rasmi ambaye sio mgeni, kimsingi rais wetu mtarajiwa. Nisingeongea mengi sana, lakini ninaomba niongee machache kwa sababu mgeni wetu hakupata nafasi ya kuja kule vijijini. Lakini mimi ni mwakilishi wa vijijini, ni matumaini yangu kuwa nitakayosema hapa nitapita katika mistari ya watu wa vijijini. Haleluya! Kwanza kabisa Mheshimiwa Lowassa, kwa namna ninavyomuelewa na kufahamu vizuri, yeye amewahi kuwa waziri na hatimaye waziri mwandamizi na mwisho kabisa amewahi kuwa waziri mkuu. Lakini kama sikosei kumkumbu zangu na mwisho kabisa amekuwa mwenyekiti katika kamati ya ulinzi na usalama katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haleluya! Vile mara ya mwisho Joyce Banda akifumbua huku, mnajua wilaya Mbinga ndio iko mpakani, amefumbua na vile vilegedege yake vijeshi kule, mzee Lowassa alisimama bungeni akasema kwa sababu uwezo tunao na nia tunayo, Watanzania hasa wana Mbinga Ruvuma hawatakaa kwa shida, na aliunda tume mara moja wapenda kusitisha ule mpango, na ndio amani mnayoona mpaka leo. Wala nataka niwasindikishe kitu moja, Huyo ni jembe na hakuna jembe lingine litakaloendana na hali ya usasa. Wote mnafahamu shule za kata ni matunda yake. Sasa kwa sababu alikuwa amekaa pembeni akiangalia mfumo wa kata unavyoenda toka walimu mpaka wanafunzi na shida wanazopata wazazi hasa kwenye karo, sasa anaingia mzazi mlezi mwanzilishi wa hizi shule. Ninakuombeeni Mheshimiwa Edward Ngware Lowassa, yeye ni mchapakazi na ni mtu wa watu, ana upendo, mnyenyekevu, apende kujibu ovyo, ana huruma, ni msikivu. Ni matumaini yangu baada ya tarehe 25 mimi nikiwa waziri wake wa miundombinu, yeye akiwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, tutahakikisha barabara zote Mbinga vijijini at least za kimkoa tunazikarabati katika ubora wa kutisha na kiwango cha kimataifa. Asanteni sana. Wabunge wa Mbinga hawa wamesha ziri. Ndugu zangu, sasa nimlete kwenu anayegombea ubunge kwenye jimbo hili la Mbinga mjini kwa tiketi ya UKAWA. Makamanda people,
Enitishara Ukawa Loasa Mabadiliko. Jambo la kwanza, lazima tuwachape viboko CCM kwanza. CCM kwa ile kama kawaida. Nikisema CCM kama kawaida, CCM kwa, lazima tuwachape. CCM kama alivyotangulia kunitambulisha, nina mambo mawili tu ambayo nitakwenda kuzungumza. Nitakwenda kuzungumza kero za Wanambinga, nitakwenda kuzungumza jambo lingine la msingi sana, mahitaji ya Wanambinga. Jambo la kwanza, kabla sijazungumza kero, nataka niwaambie mtu mmoja maarufu sana anayejulikana kwa jina la Plato, ni mwana falsafa huyu. Alisema kiongozi mzuri ni yule anayekwenda kwa watu kuchukua ya watu na afanye ya watu. Piga makofi kwa sababu nakwenda kufanya ya watu. Mimi nitakwenda kufanya yale wanayohitaji watu. Hatutaweza kukaribisha vifo kwa kujenga mortuary, bali tutaboresha afya, tutaboresha dawa ili watu wetu. Tutaweka madawa hospitalini ya kutosha ili watu wetu wasife, wasije wakajaa katika mortuary ambazo wenzetu leo hii wanatarajia kuzijenga ili tukapumzishwe huko. Mheshimiwa Rais, naomba usikilize kwa umakini kero za Wanambinga. Kero ya kwanza ni ya maji. Mbinga ni jimbo, namaanisha jimbo la Mbinga mjini, ni jimbo ambalo limejaliwa utajiri mkubwa wa maji, lakini watu wake wanakosa maji safi na salama. Kero ya pili ni swala la umeme. Umeme huu, nguzo ambazo unaziona hapa mjini, kuna wana kijiji wengine, wananchi ambao wako nje ya mji huu hawapati umeme, na ndio kata zilizo nyingi nje ya mji huu. Tunaomba Mheshimiwa Rais, mara utakapoingia ushughulikie hili. Jambo la tatu, miundombinu. Jambo la tatu, miundombinu. Kama mzungumzaji wa kwanza alivyotanguliza kwa kusema kwamba tumepata barabara ya Peramiho Mbinga kwa msaada wa Marekani, tunahitaji barabara Mbinga Nyasa, tunahitaji barabara Mbinga Mpepai, tunahitaji barabara Mbinga Litembo ambako kuna hospitali muhimu. Jambo la nne, Mheshimiwa Rais, ni afya. Jambo la tano ni afya. Vile kama nilivyotangulia kusema, wenzetu wanataka kutuandalia mochwari kwamba tufe tukalale huko. Sisi tunasema tunataka tuboreshe mazingira ya afya, tunataka dawa ziweze kutosha, tunataka makundi maalum, akina mama wajawazito, wazee, watoto, walemavu wapate huduma bure, na baadaye iwe sheria, sio sera kama ilivyo sera ya CCM.
Mheshimiwa Rais, umati unaoona hapa leo umekata tamaa juu ya swala la elimu. Michango imekuwa mingi. Leo tunachangia kambi, kesho tunabeba maharage na mahindi kupeleka shule za sekondari. Ni ajira. Kuna vijana ambao wameamua kujiajiri kwa nguvu zao. Wamenunua pikipiki maarufu kama bodaboda. Wamekuwa wakisumbuliwa sana na polisi wenu. Tunaomba serikali yako itakapokuwa madarakani iandae mazingira mazuri watu hao wafanye kazi zao pasipobugudhiwa. Jambo la nane. Kodi za biashara, mheshimiwa. Kodi za biashara zimekuwa zikikadiriwa maeneo mbalimbali. Lakini Mbinga tumekuwa tukishuhudia tunapata makadirio makubwa, hali kadhalika ukishuhudia maeneo mengine biashara zinafanana, mapato yanafanana, wenzetu wanakadiriwa kidogo na sisi tunabanwa, mwisho wa siku tunatengenezewa mazingira ya kuwa maskini. People. Jambo la tisa. Makaa ya mawe, huu ni ugonjwa mheshimiwa Rais. Tunayo makaa ya mawe Rwanda. Makaa ya mawe kwa sasa yameshachimbwa kwa muda zaidi ya miaka miwili. Yamechimbwa kwa miaka miwili, hakuna mtu anayejua mkataba wake umekaa. Hatunufaiki na madini yale. Tunakuomba mheshimiwa Rais, utakapoanza kazi uweke wazi mkataba ule. Watu wengi wako hapa wanahitaji watoto wao wasome. Na sisi pia tunahitaji tupate vyuo kama ilivyo maeneo mengine. Kwa kusema hayo machache mheshimiwa Rais, na kuomba sana uyazingatie haya. Jopo hili kubwa, watu hao walioja hapa wana matumaini makubwa, wana uhakika na wewe kwamba sasa maisha yanakwenda kubadilika na Mbinga mpya inakwenda kutokea unapoenda kwa kwenye system. Boss. Kama mnataka mbunge ni yule mwenye uwezo wa kuwasilisha kero zenu. Mmeona ameziwasilisha kwa ufasaha kwa Rais. Kwa akienda Dodoma atakuwa anaziwasilisha pia kwa ufasaha ndani ya bunge. Ndugu zangu wana Mbinga, oye! Zangu wana Mbinga, lakini tunazo na tumehama kwa hiari yetu. Sheria inaruhusu na nafsi zetu zimetutuma kufanya hivi, na nitawaelezeni kwa nini. Mimi hapa nilipo, nilijiunga na Chama cha Mapinduzi mwaka 1991. Rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nawashukuru kwa mapokezi yenu, asanteni sana.
tulikuwa tunapata mapokezi ya kutisha mpaka watu wanafikiri tunaunga vita kwenye kompyuta, lakini ni mapenzi ya Mungu. Wazanzibari waiti mapenzi, wanaita mahaba. Kwa hiyo nawashukuru kwa mahaba haya, asanteni sana. Nimekuja kwa jambo moja tu, kuomba kura. Nimekuja kuwaomba kura, na sifanyi mchezo, kuomba kura kwelikweli. Nimeona vibao vingi, mabango mengi. Moja nimeitwa Musa, nimeamba nikenda Ikulu nifanye hiki na hiki, lakini bila kura zenu tarehe 25 hayo maneno hayana maana. Si mchezo, nahitaji kura angalau milioni 10 na mshe. Wewe nahitaji za wana Mbinga na wengine wa Tanzania wengine mnipe kura za kutosha. Mkinipa kura za kutosha, nina uwezo wa kufanya hayo mdoni ya hii. Nawasikia. Kwa kama wataita kufanyeje? Kama wataita tufanyeje? Sisikii. Hebu mtu mmoja aongee. Kama wataiba tufanyeje? Dawa yake mimi naijua, dawa yake moja ni kwamba kura ziwe nyingi, ili wakiba hamna tofauti. Kama nimeia kura nyingi sana, nyingi za kutosha, hata wakiiba bado nitakuwa na kura nyingi. Lakini nasikia wana mbinu sana, wanaleta watu kwa malori. Sasa waambie tu, siku ya kupiga kura watabeba kwa malori au kwa mafusa. Wana Mbinga, muwe imara. Kwanza mpige kura, lakini pili mlinde kura zenu. Mlinda kura yako, mtu asiichukue, anaweza kukimbia pale pale. Angalia asikimbie, mlinda kura yako. Utatume tuna ibali, rafiki yangu, mchezo ni pale kwenye kituo cha kupiga kura. Naomba kila mtu ahakikishe anakwenda kupiga kura na analinda kura yake mpaka imehesabiwa. Kwa mapokezi niliyopata nchini, wallahi Mwenyezi Mungu akibariki na kuwa hisi. Kama kipimo ni watu waliojitokeza kunipokea, imeshakuwa rahisi asubuhi. Naamini mna imani na mimi. Naomba mwe na imani hiyo. Iwapo mtanichagua, nitasema mambo kadhaa. Leo eneo moja la wafanyabiashara, nitalinda sekta binafsi na bidhaa za ndani nchini, kwa kuwapa Watanzania upendeleo wa makusudi kwa kipindi cha mpito, ili waimarike na waweze kuhimili ushindani. Maana yake nini? Tuwasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo, hata ikibidi kukusamehe kodi yote, usilipe kodi hata chembe moja. Tutahakikisha wanaoweka, wanaotaka kuwekeza nchini, nasema tutahakikisha wanaotaka kuwekeza nchini wanaongeza kwa ubia. Yeye analeta 70%, Mtanzania anatoa 30%. Kama anataka
hataki aende zake. Basi mali yetu ibaki kama yeye hataki aende zake. Pale Dubai. Wale Waarabu wana wajanja sana. Ukija kuwekeza pale anakuambia 70% weka, 30% ya kwangu. Una njia. Ufanye biashara Dubai kama hujawekeza na Dubai. Na sisi hivyo hivyo. Hatutaki biashara na mtu yote anayewekeza nchini bila kuwa na mbia na Mtanzania. Ndio. Na ngojo wenu hapa si ndio? Ndio. Nini? Hakuna tajiri mtu kuendelea peke yake. Lazima aendelee na Watanzania. Mmenipata? Tunajenga uchumi na mnao wa Tanzania ambao hawana uwezo, tutawatafutia fedha benki. Benki maalum itaundwa kwa ajili ya kusaidia Watanzania wanataka kuwekeza. Kwa hiyo mzungu, akija mzungu na hela yake milioni 700, wewe unataka milioni 100. Tunakupa mkopo benki, Mtanzania uwekeze na wewe mzungu. Lazima tujenge watu wenye uwezo kiuchumi, Watanzania wenye uwezo kiuchumi. Hatuwezi kuendelea kuachia viwanda vyetu vinachukuliwa na wageni, sisi tunabaki tunang'aa macho. Kwa hiyo tutaangalia vile vile masuala ya watu wadogo wadogo. Boda boda. Boda boda, machinga na mama ntilie. Hao ni marafiki wa serikali yangu. Hao ni marafiki zangu hao. Tutakula nao sahani moja. Nasema lazima kuwasaidia. Ndio. Ikiwezekana tuwakopeshe mkopo 90%. Nchi zilizoendelea, mtu anayewekeza kwenye biashara ambaye anapata ajira, anasababisha ajira, anaachiwa kodi bila kulipa, anakaa bure mpaka fedha yake irudi. Bana ametengeneza ajira. Bodaboda anatengeneza ajira hapa nchini. Wasingekuwa kwenye bodaboda wangekuwa mitaani, ungeona kuna. Wakiwepo mtaani hawa ni vizuri tukawasaidia ili wasiende kufanya mambo mabaya mtaani. Jambo jingine, kwa kusema haya, sina maana kwamba hatutawataka wawekezaji. Tunawataka wawekezaji, lakini wawekezaji wenye tija. Kuna wawekezaji wanakuja nchini na briefcase, hana chochote, anachukua viwanda vyetu, anachukua mikopo ya nchi yetu, anajiendeleza, sisi tuko pale pale. Haiwezekani. Tawapeni mfano, walionunua kiwanda cha bia, wale wa South Africa, SAB, waliponunua tuliwauzia mpaka nyumba na mashamba. Ule mwaka wa kwanza tu akapata faida kubwa kuliko alikuwa anahitaji. Akauza nyumba zote zile, mashamba akauza, akasema hahitaji. Amepata faida bure. Sio mashamba sana. Tumeuza vitu vingi kwa makosa. Lazima tuangalie upi mambo haya. Lakini la tatu, la nne, tutahakiki deni la taifa. Deni taifa ni matrilioni ya shilingi zaidi. Tutalihakiki kwamba je, hizi pesa zimetumika sawa sawa au zimeingia mikononi mwa watu. Kwa mujibu wa hesabu, kila Mtanzania anadaiwa shilingi 700. Wewe mtu wa Mbinga umeziona? Umeziona 700? Utalipaje? Kwa nini ulipe? Kwa hiyo tutahakiki ilinunua nini. Kama ilinunua vitu vya ovyo, tunasema hapana, walipe wenyewe. Sasa wakasema nakukua makaburi. Mimi sikukua makaburi, lakini nataka mali ya Watanzania iwe mali ya Watanzania. Na kuanzia sasa, wakati wote utakapochaguliwa, mikataba yote ya gesi na mafuta na vitu vingine itakuwa wazi. Hakuna usi, itakuwa wazi, tujue Mtanzania anapata kiasi gani. Nimeambiwa kwa mfano nchi ya Namibia wana viwango vikubwa sana na vinalipwa. South Africa wana viwango vikubwa vinalipwa. Sisi tuweka viwango vidogo, mujue tunalipa na kidogo sana. Tutabadilisha. People, hayo ndio baadhi ya mambo ambayo mkinichagua
nitakwenda kuyasimamia kule serikalini. Hapo atakaoniba kura onyeshe mkono. Hawa pale pale hawaniki mkono hawa. Narudia mambo ambayo nimesema kwenye sala yenu. Kwanza la kodi, mnaonewa kodi. Nimesikia. Kazi hii nitaifanya mara tu nikichaguliwa. Mna mbunge mzuri sana, njoo mheshimiwa mbunge. Nimeona. Nitamchagua. Ukimchagua utashirikiana naye, ukinichagua kumaliza tatizo la kodi ndio kwa ambaye ninyi mkaonea wanampiga pengine hawezi kaa. Swala mazao nimenieleza, tazama. Lakini kwa taarifa yenu, kwenye ilani yetu tumesema tutaondoa ushuru wote wa mazao. Na kuanzia wakati huo serikali haitaruhusiwa kununua mazao ya mkulima. Mkulima akauza anavyotaka, akitaka Kenya aende. Na atamtoza ushuru wote. Mfanyabiashara wa Tanzania afanye vitu vyake kwa faida yake mwenyewe. Mimi nisogosogo na serikali. Bodaboda nimesikia, nimeshaeleza. Wizi halmashauri nimesikia, wanaiba sana huko halmashauri. Hao wanaiba mali ya umma, nawapa tahadhari. Mungu akibariki kura zenu na mimi nikachaguliwa kuwa rais, mtakula nao sahani moja. Waache kuanzia sasa, nikifika mimi watatambua kama mtakuwa wananifahamu. Mimi ni mtu wa maamuzi magumu, na ninadhubutu kuchukua hatua kwa mtu sioni huruma. Ndugu zangu, mnakumbusha kwamba Oktoba 25 yote tukapiga kura, na kila mmoja shawishi watu watano aende nao kupiga kura. Kwa mtindo tutapata kura za kutosha. Mkumbushe wa kesho kwenda kwa ajili vitambulisho. Kesho mnakumbushwa mheshimiwa leo. Kesho mnakumbushwa kwenda kwa watenda wa kata kwa ajili vitambulisho vyao. Tuandike kwenye daftari 15 leo. Kuanzia kesho kama ulivyotangaziwa hapa na huyu mheshimiwa diwani mtarajiwa wa kata yetu kitongoji cha Mission, anakukumbusha kwamba kuanzia kesho mjaribu kufuatilia lile daftari lako pale ambapo ulijiandikisha, daftari lako la kudumu la kupigia kula. Hakikisha hiyo ni kuanzia kesho mpaka tarehe 5, niko na maanisha kuanzia kesho tarehe 3 mpaka tarehe 5. Kwa hiyo hakikisha.